Hujambo na karibu. Mkutano ulioandaliwa na Intercounty Hustle Hub wa kutoa elimu kuhusu haki za kibinadamu katika kambi ya chifu ya Uthiru Muthua, ukilenga kuwaelimisha wananchi hasa vijana kuhusu nafasi zao kikatiba na kijamii. Katika kikao hicho, ajenda kuu ilikuwa kuangazia mbinu bora za kuwawezesha vijana kupata na kutumia fursa zilizopo kwa njia ya kimkakati. Bwana Kifagio, ambaye ni mtetezi wa masuala ya vijana, alieleza kwa kina jinsi vijana wanavyoweza kupanga mikakati yao na kujitokeza kwa udhabiti ili kunufaika na rasilimali zinazotolewa na serikali na mashirika mbalimbali. Yes, kwa majina mimi naitwa Martin Mwaleke na mimi nimesikia nimeitwa Kifagio. Na ukiangalia lipo yangu ni timu Kifagio, sio? Kwa hivi ni timu iko na wasee wengi. Wale wameamua kusonga mbele. Maana yangu ya kusimama mahali hapa ni kwa sababu ya kitu moja tu. Ile MC wetu pia ameweza kuhusia kidogo. Ati wanasemanga jinsi siku hizi kuliko atisi tupatikane pale tunapanga maendeleo, tunapatikana pale tukuna aidha ni kukula kanaitwa kajembe. Ni kajembe kabalini fulani hivi. Tuko pale hivi kangeto fulani hivi kako mtaani, unasikia mzee anasema bana shika kidogo. Na unajua ni aje? Wewe nikatia kadogo hivi, ongeza kidogo. Sasa niongeza kidogo nini? Kajava. Hata mshika. Hapo ndipo unasema, unajua ni aje? Mimi nangojea kazi. Lakini kazi yenyewe sijui inatoka na wapi. Naye mheshimiwa akipitia pale akasema yeye vijana huku Uthiru huku Muthua walilewa aje, ni kazi hatuna ama namna gani? Kila mtu ni kazi hatuna ama namna gani? Sio kupenda kwetu kutulia pale. Sisi tunapendaka kukua pando kwa maendeleo, lakini tukiwa hatujapata direction ya kuenda kwa maendeleo tutaenda aje? Sisi tunabaki kama kibofu. Kwa hivi tunasubiri Mungu atusaidie. Lakini sasa tuko na makofi kwetu sana na tunapongeza sana MC wetu na viongozi na wasee wa nyumba 10 na chifu wetu hapa, sababu wameamua sasa atuite pahali pamoja ndio atueleze kwa niaba ya vile maendeleo pahali inapangiangwa, si ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo tutakuwa tukipanga maendeleo pamoja sasa, si ndio? Mimi kama team hii inajiita Intercounty, mzee pale chairman wa nyumba 10 amehudhuria pale na akaona vile tunaongeanga. Pale tunaongeanga kuhusu ya vile vijana wataweza kujua namna ya vile kazi zinapatikana, namna ya vile maendeleo pale inapangiangwa. Tusipaki ukua nyuma na wasipaki kuona kama sisi tunapenda Kajapa, hatupendi Kajapa. Tungipanda hiyo kasi, sisi wote tutajiunga nayo na tusonge pamoja, si ndio? Nani hawezi jiunga pamoja na kasi jameni? Kuna mtu anaweza baki nyuma? Ndio maana tuko hapa sasa. Nataka kumfundisha tu kwa muda kidogo tu, ni kumuelezea. Si kumfundisha, ni kumuelezea. Sababu hapa tunahitajika tu kuelezana. Tukishaelezwa tunasonga nayo, si ndio rasi? Hapo pamoja, si ndio? Maana mimi kusimama hapa ni kutaka kuambia youth wa Muthua Dagoretti yote pamoja. Na tukiongelea mambo ya Dagoretti pia tunaongelea Kenya pamoja, si ndio? Kama ni kazi tunasitaka sana, sababu mama yangu na baba yangu wakati nipeleka shule akaniambia nikimaliza nitaachiliwa kazi. Sasa mimi after kumaliza shule nilienda pale nikamuuliza, na ile kazi mama ulikuwa unaniambia iko wapi? Akaniambia subiri kidogo, tutatafuta namna hii, alafu ndio tutapata, si ndio? Mpaka leo natafutanga. Na sitaki kurudi kuambia mama yangu, "Fanya mama, wenda nikakuwa nilisoma sana nikachelewa, nikifika pale nikakuta kazi imeepa." Kazi kuepa, kazi iko. Ni vile yeye hakuweza kujua kazi after wewe kusoma, hakuweza kukuambia kazi ilikuwa hapa. Kwa hiyo kila mtu sahihi angekuwa kazini, si ndio? Jipigieni makofi kwa wale wote wako kazi bwana. Na wale wanategemea kukuta kazi, wakishajua njia kutafuta kazi. Njia kutafuta kazi ni kama hii. Na ndio maana niko hapa leo. Wewe umesoma mzuri sana. Na umesoma na Mungu akakupatia nguvu. Lakini ile nguvu umepewa na kusoma umesoma, hata wakubwa wakiwa kule mbele hawajui wewe umesomea nini. Tunaelewana? Wanasomaka kwa gazeti. Hapa kuna wasomi. Lakini wewe mwenyewe mwenye umesoma hawajui haswa ni nani. Tunaelewana? Sasa nilisema nipewe hii nafasi
kama timu Kifagio tuweze kushirikiana, tuwaonyeshe kwa vitendo na tutokelezee sisi Gen Z, tuwaonyeshe penye tunaweza leta mabadiliko. Tuko pamoja? Wakiona mabadiliko yetu, hiyo ndio kawaida tena. Tuambie sasa, mwanzo kulikuwa hivi na sasa hivi uko hivi. Change ni sisi tumeleta. Kwa hivi mnaonaje? Hapo kuna nafasi ya kuandikwa kazi hapa hakuna. Na tutaanza. Sisi youth wa Muthwa ni wengi sana tumekuwa tukisema tushikanishwe na wale wanafanya kazi ya usafi, si ndio? Lakini wengi wetu hatujaweza kufikia pale wa kushikanishwa na wale wanafanya kazi ya usafi wa Nairobi, si ndio? Lakini sasa hao viongozi wetu na hata MC akiwa pamoja na sisi anataka kujua hao watu wanasema wasikanishwe na usafi ni akina nani na wamejitolea aje na wamefanya mazoezi aje. Ndio atambue wakikuja kwa ofisi yake waseme ni mambo ya usafi, atawapeleka pale na direct waandike kwa kazi ya nini? Ya usafi. Mazoezi inatakikana. Inatakikana na njia gani? Wewe ukiwa unajua obvious unataka kazi, si lazima ikuwe ni kazi mpaka ya usafi. Unafaa kujitokeza, tukue na timu. Ile timu tunaweza kuungana, tuseme sasa hapa kutoka Lauda kwenda hivi mpaka 87 ni kuchafu. Tunataka kuonyesha namna ya vile kunaweza pandilika sababu ya nguvu yetu. Tunaelewana? Tukipandiliza siku ya tutaita MCA, tumwambie ili ndivyo tumefanya. Yeye atapata nafasi ya kutafutia kazi ya kufanya hiyo usafi. Ndio sasa kutoka hapo tuajiriwe officially, ndio lasi. Lakini tukiwa tumetulia, wengine wetu tumetulia nyumbani na ninataka kazi, itajulikanaje mimi naweza kazi ya usafi nisipotokelezea nifanye mazoezi? Haiwezekani. Na MC hawezi akajua hapa hata Kifagio akitokelezea anaweza na hiyo kazi ya usafi. Tuko pamoja? Kwa hivi nikaonelea ni ya muhimu leo nikuje pahali hapa na niwaambie Gen Z, mnajua namna gani? Hatutaki tupatikane tena wasije tukipanda sasa. Tunataka tupatikane kasini. Na tukipatikana kasini, tutaweza kuambia viongozi wetu hapa tumeamua tuonyeshe uwezo wetu. Ndio next tuitiwe ile kazi. Unaona? Na hata mheshimiwa akipitia hapo hivi ataona vijana wako kazi. Na asema hao vijana niliwapeleka pale wengine wangefanya kazi mo. Tuko sahihi wanafanya kwa hiari yao. Lakini kwa hiyo wakati nikiwapeleka watakuwa wanafanya kwa hiari pia ya kulipwa. Tuko pamoja Gen Z. Tuko pamoja. Kila mtu mmoja kwa pamoja fanya mkono hivi. Fanya mkono hivi. Fanya mkono hivi. Hapo ndipo tuko. Sasa nikajiuliza, ndio iweze kujulikana mzuri ni akina nani wamejitolea, tunaweza fanya aje? Ndio tuweze kujua mzuri ni akina nani wako ready kutafuta kazi, nani wako ready kuonyesha uwezo wao wa kufanya kazi. Lazima tuungane, na kuungana ni ukupatia namba yangu, kukupatia namba yangu, na ndio tuweze kukuja pamoja, tukae kikao tukiongelea mambo ya vile sisi wenyewe tutaonyesha uwezo wetu wa kufanya kazi, si ndio? Tusipoonyesha basi tunaweza julikana kweli? Tusipoonyesha tunaweza julikana kweli? Hatuwezi julikana. Na namna ya kukutana sisi wenyewe pamoja ndio tuongelee kitu moja. Tutafanya namna gani? Sini namba nitakupatia. Nikupatia namba. Wewe ni call. Kutoka hapo tutengeneze kamiti kadogo tu. Ukishanipea namba yako tutengeneze kamiti kadogo tu. Pale kwa kale kamiti tutaongelea mambo ya usafi. Tukiongelea mambo ya usafi, tutaongelea mambo ya maendeleo ya Gen Z. Tukiongelea mambo ya maendeleo ya Gen Z, tutaongelea mambo ya vile Gen Z wanafaa kutupatia talent zenye wako nazo. Hata kabla utambuliki atewitwe mahali, wewe ndiye hapa chini. Ndio sasa kutoka hapo tukisonga na wewe, tutasonga nawe tukijua huyu ni actor. Na huyu ni actor tumemuona. Kwa hivyo hata tukipelekea MCA ama chief, tumpelekee huyu actor, ataweza kumsukuma mbele. Juu ya nini? Already tushajua huyu ni actor na tuko na ukweli na yeye. Kwa hivyo kule mbele hata maono mzuri, na utaendelea kumfuata nyuma, si ndio kweli lasi? Jipigieni makofi kidogo wenda mtaani. Na mimi sitaki kuongea sana, nataka kuongea kwa ufupi. Juu hapa tuko wengi. Unaona tuko na timu mbili. Kuna timu ya Kifagio yenye inaongea hivyo na kuna timu ya kujijua na kujua sheria zako zinafaa kufuata, si ndio? Na tunawatambua sana, tuko pamoja na wao. Sasa ile kitu nitafanya, sitaongea mengi sababu tuko wengi. Nitafanya hivi. Wewe ushaelewa
Kujitambulisha ni nini? Kujitambulisha ni wewe mwenyewe ujitokeze. Ukijitokeza, tupangane mikakati ya pia sisi wenyewe tutaweza kujitokeza na tusiweze kushikiana ili tusonge mbele. Tuko pamoja? Kwa hivyo ile kitu tunafanya, nitapeana kitabu ikae hapa kwa chief. Wewe kama uko willing, unataka kusaidiana na community, unataka kusaidiana na serikali, kuonyesha uwezo wako, utajiandikisha kwa kile kitabu. Kutoka hapo nitakuita kwa kikao, tukae pamoja, ndio ikuwe timu. Kutoka hapo sisi after miezi 3 tutatokelezea kuonyesha watu wa kijiji uwezo wa vijana hao. Tunaelewana? Tutatokelezea wa kijiji kuonyesha vijana ni nini wanaweza fanya. Sababu tutaweka mikakati ya kuanzia, kama ni usafi tutawaonyesha, kama ni maendeleo tutawaonyesha, kama ni kuwati tutawaonyesha. Na tutawaonyesha kwa kuambia ama kuandikia gazeti, ni sisi wenyewe tutawaita wakae kwa uwanja, tuwaonyeshe penye tunaweza. Halafu tuwaulize maswali one on one, si ndio? Tutawauliza hivi, kama ni Odhero inafaa kuwa na watu wa kufagia, sababu madukani wanalipa taxi, si ni kweli? So inafaa kuwa na mtu anafagia, anafaa kuwa na mtu anafagia. Sasa ile kitu tutafanya ni kuangalia Odhero vile itakuwa safi kuliko vile iko saa hii. Tuko pamoja? Tukishaangalia vile Odhero itakuwa safi kuliko vile iko saa hii, tutakuwa na kitu moja kuonyesha. Odhero ilikuwa hivi na saa hii iko hivi. Hiyo wakati ilikuanga hivi, haikuwa na watu wa kutosha wa kuivagia ikuwe safi. Lakini saa hii sisi tumeingilia, tumeifikisha hapa. Kwa hiyo mnaonaje? Kama kuna space ya kuandika mtu, ongeza hao watu 20, ongeza 2 ama 3, wabaki wakifanya nini? Kazi ya usafi. Tuko pamoja? Hapo si sawa? Hamwezi nipigia makofi wote kusikiza. Tutasikia tukiwa pamoja watu wetu. Fanyeni hivi na usalimie mwenzako, mwambie umesikia habari. Umesikia habari. Umesikia tuko. Na ambao tunakuja. Utushike mkono wakati tutakuja kukuletea ujuzi wetu. Asanteni sana. Mkutano huo uliohudhuriwa na mwakilishi wadi Bwana Osama pamoja na maafisa wote kutoka afisi ya Chifu Bi Monica na wageni mashuhuri kutoka serikali ya kaunti. Washiriki walisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali na vijana ili kuhakikisha kuwa kila kijana anapata nafasi ya kujikuza kiuchumi na kijamii. Toke kusoma, si ndio? Always ile kitu unapata leo pengine kuna vile itakusaidia maishani. In fact, wale Madam Chief, mimi nilikuwa nafanya na nini? You know, I have been a community volunteer for the last, from the year 2000. Ndio kabla nichaguliwe, mimi nimefanya na wananchi hiyo miaka yote. Miaka karibu 24 kujitolea. In fact, nafikiri Mungu aliona wewe umejitolea sana, wacha nipee hii position hiyo unasemanga unaweza fanya, sasa nione. And that's why for me I always tell people, for me it's a calling to serve. And for me I'm only answerable to vitu zingine. Usikubali usigojee watu wa kuappreciate, lakini kama unajua God is your supervisor, in fact utafanya vile the best you can, ndio ukifurahisha Mungu utafurahisha hata binadamu, si kweli? And I want to advise you, my brothers and sisters, always do the best you can. Ndio God, juu ya God. Wachana na huyo neighbor yako, wachana na huyo neighbor yako. Neighbor yako atakuchekesha, atakoja tu uende nini worship kidogo, na ukimuona sio kwanza wakikuwa baya. Ni ukimuona. It's true, but always now, because we are mostly in the young generation, be focused. Be focused. Wacha ile watu wana kusengenya huko nyuma. Kwani hayo nini tuchukue mfano juu hata nimefarika kwangu wageni Mungu ataanza kuwekea, si ndio? Hello? The back on nini at you, but if they would prevent you coming to the house na nyama utakula
utaacha hapo, zitangojea ukule nyama. Ukitoka hata kama umeenda na ukafika kwako, ndio zitapata mifupa. Kweli ama si kweli? So usijalishwe na wale wanaongea mabaya yenu. Fanya, but at least make sure you always do something positive to you and to your community. Usitake kukaa idle. Na wale watu huwa wananifurahisha sana is the PWD. Madam Chief, sijui kama hakuna mlemavu ambaye utakuta any other time hafanyi kitu economical. Either ana beg, ako kwa street ana beg, ama utakuta indoor akifanya mambo za beadwork ama kuchora. They are always active economically. Lakini what about us who are able-bodied? Tunakuta kwa bebe, kwa mubuka na makari. Kwanza yani, seriously, nataka nikiritaya kwa hii kazi juu ya hao vijana nikuwe pastor. Because I mind about the generation tutauacha namna gani. And that ukikosa kuangalia yeye unamnyima right yake. Pengine yeye ni msiku, lakini wewe unachukulia yeye ni mlevi. No, we have to show love to our brother and sister wale wako huko. Tujaribu kuwatoa. Hata mkinyamaza mimi nimeongea imenitoka. Yes. Huyo pasta yuko wapi? Pastor Jerry. Nisiko na namba yangu. Seriously, jana wewe ndio uliombesha, leo wewe ndio uliombesha, unipigie uongee kando. Because all ile kitu nataka kuonyesha, wakati unaenda kwa group, you must come up with something unique. Ndio utenganishe na wale wengine uende juu to be noticed. Yes. Namka nyinyi. Nyinyi mtajua hamjui. I want to remind you about the event we have for the youth, for the talent show. That's the Jaza Road. Nimeona watu tena wameanza nini, nikiweka picha yangu I'll be attending and I'll be performing pale Waidaka swimming. Mimi nafanya swimming, I'm good at swimming. Lakini hakuna swimming pool hapo, mimi nitaenda kuswim hapo nyoka nini, hapo the river na Nyokara. So sasa nikisema hivyo inakuhusu nini atukuje useme na ukikiona seriously, lakini wewe hutanizuia kuja kuswim. Na wewe ukiwa na talent jiregister tukutane hapo, si ndio? Lazima we have to show what we have. Na pengine that's the platform utajulikania and I always tell people, kuna wengine ladies wakati kulikuwa na tournament kwa Izaka ile ya dance walipata job hapo, walishughululiwa na Kenya Power. Hata hawakuwa wanajua kurusha, walirusha hapo wakaonekana wanaweza. Wewe kaa kwa nyumba ama kaa kwa base ya bebe nani utakupata hapo. No, we have to be active. And tuache hizi lamentation, serikali, MCA, utashida hapo kilament mpaka siku ile Yesu atarudi. Just try to do something. Wachana na lamentation. Hata kitabu ya lamentation kwa nini kwa kanisa hawahubiri hawaisomagi sana. Si ndio? Let's stop lamenting, let's be active. And kuna ile president watu wa Kenya like watasema alisema let's not always ask what the nation is doing for you. Ask yourself, what are you doing for? Asanteni sana na Mungu awabariki. So kutoka dispensary. Eno to dispensary facility because of time. Habari zenu, kwa salama. Mimi naitwa Joshua na nafanya kazi hapa kwa facility. So, program ni kuhusu rights, si ndio? And I hope mmeguziliwa that kuna kwa na rights. So, acha niwaambie kuna rights za hospitali bado, zenye ni rights zako bado. Sasa,
So every child has a right kupatiwa notification kama amezaliwa hospitali. Sasa hiyo ni right. So mtu wote mwenye anakuja na kuambia that mtoto amezaliwa hata andikiwa notification, hapana, anafaa kuandikiwa hiyo siku na hafai kutoka bila notification. Otherwise hiyo hospitali inafaa kushikwa. Sawa. The pili ni everyone has a right to seek medical attention in cases of emergency kama hana SHA. Sawa. Kwa sababu hospitali yetu tunatumia SHA. Sawa. So you have a right to register SHA. Sawa. Na SHA ndio inakulipia matibabu. Umesikizana mpaka hapo? Sawa. Kitu ya tatu ni kuna kuanga na rights zimepostiwa kwa ukuta ya maternity. So every mother has a right. Sawa. Ukikuja hapo akiwa mjamzito na anaumwa, ako na right ya kuadmitiwa. Not unless ni emergency, ako na right ya kuitiwa ambulance na aende. Sawa. Tumesikizana mpaka hapo? Kitu ya tatu ni nurses and doctors bado wako na rights. Sawa. Mostly kwa respect. Tumesikizana mpaka hapo? Hiyo kudisrespect watu ndio kitu inafanya watu wana promotioniana hapo. Sawa. Ukitaka kitu kuja uulizie. Hakuna mtu mwenye atakataa kuongelesha. Mpaka hapo tuko sawa? The same way kuja hosi ukiwa mlevi ama ukiwa umevuta bangi ama ukiwa just intoxicated. Hiyo si right. Sawa. Kwa sababu hata daktari kukuexplainia kitu itakuwa shida. Sababu utaki kusikia na yeye daktari anataka kukuambia. So unataka kuwa daktari, udoktarishe daktari. Is that even right? Hiyo si right. Sawa. So story ya SHA also, please register SHA. Our hospital only works on SHA. Sisi hatuchukui cash. Umesikizana mpaka hapo? Also kuna strike ya clinicians. So ukikuja hospitali waambiwa hakuna daktari, akitafadhali amini hakuna daktari. Sawa. Mtu wote mwenye ako na swali ni yangu kidogo. Mtu ako na swali kuhusu hospitali? Sasa kuregister SHA utaenda aje? Utaenda pale kwa cyber. Sawa. Ama kama uko na simu unaweza jifanyia through *147#. Ama unaingia kwa site yenye inajiita afyayangu.go.ke. Paka hapo tuko sawa? Na unafaa kuadd dependent. Ukikuja na mtoto ni dependent. Add mtoto kwa SHA. Sawa. Swali? Kwa SHA sasa, ukitaka kulipa, hiyo afya yangu, utafanya kitu inaitwa means testing. Sasa, means testing ndio ina value ya kuuliza maswali. Sasa ndio second rate utakuwa unalipa how much. Alafu ulipo utalipia hapo tu. Itakusaidia prompt. Sawa. Sawa, kama umepoteza notification ya mtoto, ndio maana hosi inachangwa na copy ya notification. Sawa. So utaenda kwa hospitali ambayo ulizalia, uende uambie unataka copy ya notification yenye iliachwa. Sawa. Mwingine? Notification hapana. No, you should not pay for any notification. Kwa sababu siko hapo. Harakisha. Sawa, nimeshikanisha swali yake. Anauliza SHA inalipo aje kwa mtu mmoja na kwa familia. Hivi ndio SHA inawaka. Ukishafanya means testing itakwambia unalipa how much, labda 500, wengine 1000, 2000, ina depend. Kama una work na kampuni ndio inalipa. So wewe hautafanya kitu inaitwa means testing. Sawa. So ukishalipa inakaba dependents wako. Umesikizana? Ndio maana nakwambia una add dependents. Una add bibi yako, una add watoto wako. So hiyo pesa tu umelipa, hiyo ndio inawakava. Mpaka hapo tuko sawa? Joshua eleze. Si bibi yako peke yako, hata mabibi zako. Si bibi yako peke yako, hadi watoto, hadi mabibi wengine. Sawa.
SHA si kama NHIF ati lazima ukuwe na marriage certificate. Tumesikizana? NHIF ndio ulikuwa unafaa kuwa na marriage certificate. Sawa sawa. Alafu nimeforget kuambia kuandikiwa notification. Sawa? If you're not married to your husband, that means you're still single. Presence of a marriage certificate. Hiyo tu ndio kitu itaonyesha you're married. Ama affidavit. Tumesikia? So mtoto hata andikiwe jina ya baba. Hiyo mnafunzwa na watu wa human rights. Ndio. Tunamalizana. Asante ndio kutoka facility. So unaona hiyo maswali. So tusikilizane. Unaona ukiwa na swali unaingia kwa facility, hapa kwa dispensary yetu utajibiwa. Ofisi yetu inasaidia mtu anapata ID, birth certificate, hiyo marriage certificate, ikiwa na haja kuja pia uone chini. So sababu ya muda, najua agenda yetu ya siku itachukua masaa kidogo. Nataka kwa heshima kubwa ni kuwakaribisha wageni wetu, wajiintroduce ndio tuendelee na programu yetu. So watu wangu wa Odero, situwapigieni makofi tuwakaribishe. Habari ya asubuhi. Tunashukuru sana kuja kwa ujio. Kama mimi ni mara ya kwanza, lakini nashukuru ya kwamba mmetukaribisha vizuri. Kwa majina yangu naitwa Karanja. Wacha niite wenzangu waambie majina zao pia. Habari zenu. Uko salama? Mbona mna sauti? Uko salama? Mbona ni mingi? Majina kwa safari. Kwa sababu kuna mtu mmoja sikio. Kwa majina neno Sindani Kelvin. Sindani. Kelvin. Hapa Nairobi. Kwa majina naitwa Brian. Hata mimi nafanya na the Kenya National Commission on Human Rights. Acha mwenzangu aseme zaidi, tutazungumza zaidi. Asante. Pia kuna mwenzangu hapa anashughulika na picha. Dakika moja. Majina ni Hadi, namfurahi kwa nyinyi hapa siku ya leo na msome mwelewe kwa na haki. Sawa? Haya. So vile mumeelezwa na wenzangu na wenye wameongea kabla nifike hapa, tunatoka kwa Kenya National Commission of Human Rights. Sisi ni tume ambayo imeundwa na katiba ya Kenya 2010. Ukiangalia hapo article 59, hiyo ndo kipengele ya sheria ambayo imeunda hii Kenya National Commission on Human Rights. Na pia kuna hiyo sheria ya bunge wanaitanga Act of Parliament. Pia kuna the Kenya National Commission of Human Rights Act of 2011. Pia ukiwa na wakati unaweza enda kuiangalia. Pia hiyo sheria ya bunge ndo imetuunda sisi. So sisi tukisimama hapa, sisi ni part of serikali. Lakini in as much as sisi ni part of serikali, kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba fundamental rights and freedoms za Wakenya zimeangaliwa. Na kabla tuendelee hapo kwa rights, sijui kama kuna mtu mwenye anaweza nieleza kama anajua right yake moja kama Mkenya. Nazongea tu na nguvu. Yes? Mike, kimbizanga Mike. Iko na right ya freedom of speech. Yes, freedom of speech, that's correct. Someone else, mtu mwingine? Yes, madam. Yes, that is right to worship. Yes? Right for movement. Yes, right of movement. Moja ya mwisho, yes, mwisho. Iko na right ya kutotuziwa. Yes, that is also your right. Pali penye right yako inafika ya kuongea chenye unataka, ndo right yake inaanzia. Huwezi kumtusi na kitu yoyote. So in as much as pia wewe una exercise hiyo right yako ya kuongea chenye unataka, pia yeye ako na hiyo right ya huwezi kumtusi. So sisi tunatoka hapa Nairobi headquarters
ofisi yetu iko Lenana Road, CBS Plaza. So ukikuja pale CBS Plaza, you can also be able to find us. Na pia to make sure that Wakenya wote pia wanaweza kupata hizi services za kutoka kwa hii tume. Pia kuna ofisi at various regions. For instance, tuko na ofisi Garissa to take care of the counties over there, Wajir, Mandera. Then we have another office at Nyahururu to take care of the central part. Then we also have another office Kula Kitale to cater for the North Rift counties. And also we have a Western office, Kisumu, to take care of those counties. So, vile katiba na sheria imeunda ofisi yetu, ni kwamba tumegawanyika mara mbili. Kuna secretariat, ambayo secretariat ni sisi maofisa, ambayo tunafanya the day-to-day running of the commission. Alafu kuna pia the commissioners. Now the commissioners wanaongozwa na chair and the other commissioners, au kazi yao ni kudeal na the policy level, hiyo ni the high level. Sasa sisi vile leo tumewatembelea kwa Uthiru, the main aim of us coming here is to hear the complaints from wananchi over here. Sasa mimi na wenzangu hapa tunatoka kwa department inaitwa Complaints and Investigations. And na hii department yetu ni department ya umuhimu sana kwa kutekeleza kazi ya commission. Na the first thing that we do as a department ni tuna receive complaints za violations of human rights kutoka kwa wananchi. Sijui kama tumepatana hadi hapo. Nasikizana? The first mandate ni ku receive complaints. So kama wewe kama mwananchi umekaa pale na uko na complaint yoyote kuhusu haki zako kudhulumiwa, unakuja kwetu, tunachukua details kutoka kwako, ukishachukua hizo details unatueleza ni haki zako zimedhulumiwa kivipi. Ukishatueleza hivyo, ndio sasa tunaweza jua the next course of action of what we can do. Kama tunaona kama chief ama assistant chief anaweza sikiza kesi yako akusaidie, tunakutuma kwa National Government Administration. Kama tunaona kama ni legal advice unahitaji, pale kwa commission tuko na mawakili, tuko na advocates. So the advocates wataweza kukupatia legal advice and you will also be able to know what to do. Kama hiyo shida yako inaweza tatuliwa na ofisi nyingine ya serikali, kwa mfano kama shida yako ni polisi alikudhulumu, hiyo sasa tunakutuma IPOA. Kama shida yako ni ministry ama department fulani ya serikali itakushughulikia, tutaweza kukuandikia na kutume huko na kufuatilia kuhakikisha ya kwamba at the end of the day umesaidiwa. Tunaelewana? Alafu kitu kingine ya maana labda na John mtaniuliza, hiyo complaint itaweza kufikaje kwa ofisi yenu? Kuna njia mingi ambayo hiyo complaint inaweza kutufikia. Sijui kama mnaweza ona hii bana vizuri. Kuna SMS pale. Mkipata nafasi hata mtaweza kuchukua picha ndo at least mkuwe nazo. Kuna namba ya SMS pale. Hiyo SMS unaweza tuma complaint yako na hakuna pesa utalipishwa. Kuna email address wenye mnaelewa kile hiyo email address inafanya. Unaweza tuma hapo complaint yako na tutaweza kuipata, na kuna ofisa kwa ofisi ataweza kuongea na wewe. Alafu pia kuna namba za simu pale. Pia tuko kwa mtandao za kijamii, kuna Facebook, kuna Twitter, hata I'm sure ukiangalia TikTok utatupata. So Gen Z, I'm sure mko covered on that. So apart from that, you can also come to our offices. Nimesema tuko Lenana Road, CBS Plaza, first floor. When you come that you will be able to get mtu wa tume, ni ofisa hapo pale, ataweza kukusikiza na ataweza kukuambia vile ya kufanya. So bila kupoteza wakati, na tunaona pia mvua inakuja, mimi na wenzangu tuko watatu, tutajigawa in 3 spots. Najua mambo ya complaint is a bit personal, so you don't expect me to tell you mama si mama niambie shida yako ni gani. That is not right. It's personal and it's private. So tutajigawana in 3 spots, na wale ambao mko na malalamishi mtakuja mtatuona. We will record everything in our forms and we will advise you
If it's something that will require a follow up, hiyo tutaweza kufanya. If it's something that will require legal advice, niko na wenzangu hapa, pia mimi ni wakili, I can be able to advise on that, alafu tutaona vile tutasonga mbele. Sivyo iko sawa? Tumeelewana hadi hapo? Haya, sawa sawa. Wacha niite Madam Chief. Sawa. Kuna mwenzangu mmoja atakaa pale, labda nitakaa hapa, na mwenzangu mwingine atakaa pale. Alafu kama uko na complaints, maswali, tutafanya hivyo because tukisema tunafanya kama wote, hiyo tutachukua muda mrefu sana na wakati haiko kuendelea. So tutajigawana hivyo, yule ambaye ako na complaint yoyote unaweza tuona mimi ama wenzangu, alafu tujue vile tutasonga mbele. Mimi nataka kwenda, tunaitwa mahali ingine, nataka kuuliza swali. Niko na swali na pengine sio mimi, ni wale wako nini wa wengine ambao hawako hapa. One, nataka kusema kama hii area yetu hatuna public land, na tuseme kwa nyakati hizo kuna tuseme organization iko na shamba kubwa, na at least hata hatuna hata pahali ya kujenga nursery. I think that we have a right as the citizen of this nation to have a public school, to have a public facilities, all which are required by the community. As our right, what can we do? Because this tunaita historical injustice. Tunaweza fanya nini hiyo? Alafu juu hatuwezi wafikia, na saa ingine sisi kama vile nilikwambia, mimi I was one of right defender. I was working ile volunteerism na Kenya Commission of Human Rights, which is an NGO. Nini mnafanya aje? Because us wale tuko hapa na wengine hatuko hapa, saa ingine naweza penda kushirikiana na nyinyi badala ya kukuaga idle, nionange mtoto akiteseka na hawezi wafikia. Do you have those volunteerism kwa institution yenu? Asante sana, nafikiri kujibu hiyo tutatosheka na jioni yenu. Thank you very much for the questions. Number one, ulikuwa umemention historical land injustices, right? And that the community hawezi kupata some land so that you can have those public facilities, ECDs and so on. So the first thing to note, hii mambo ya historical land injustice, according to the law that we have, it's the National Land Commission that deals with that. So hata ukiangalia kwa katiba na pia ukiangalia kwa hiyo sheria ya bunge yenye inaunda hiyo National Land Commission, it is ni hao ndo wanashughulikia sio maneno. And in the sense that pia community inataka land. So the right thing to do is that what usually happens, tunawaandikia petition na National Land Commission because ni hao ndo wako na hiyo nguvu hata ya kununua shamba kutoka kwa private individual and it gets converted into public land. Then the second thing, so that is something that can be done. So the second thing about whether we have people on ground, in most cases we usually liaise with the national government administration, but it's something that at least we've heard from you. We can make sure that we have HRDs by location so that kama mtu ako na jambo, mtu anaweza feel comfortable talking to mwenzake wa community than not necessarily now going to the administration. Kuja majana kupelekane, si ndio? Ana mimi
Achana na soda. No. It's not all about what we eat. It's about what we one. There is more than one today. Mimi nilisema nitumie wakati niko hapa. Mimi nimepatiana namba yangu, nitumie. You are not using me. Tafadhali nitumie. Wewe piga tu kelele hapo. Yule hapigi kelele na anajua vile tutasaidiana. For me, and I've dealt with people for so long. Jua vile tutasaidiana, nipigie, upatane, maybe I might be used to you. Sawa? Kwa hivyo naenda kushughulika na watakwenda kukutana nao, waende niwaonyeshe pahali watajeka, nijengewe vocational. Sawa? Asante. Kabla tujigawe, umesikia tutajua wakili mara tatu kuna wenzangu wawili, so kuna wenye mtaniona mimi, alafu wengine mtaona wenzangu. Kuna mtu alikuwa na maybe anything kama question yote general, si personal sasa. Labda swali moja ama mbili. Ama mbili tujigawe. Ningependa kuuliza swali. Yes. Nimesema mtu akiwa na shida. Yes. Mnasema mtu kama kwa poa ama mahali pengine. Swali yangu ni mnafuatiliaga hiyo maneno ikifika kwa mkoa ama wapi? Yes. Ninauliza ati sasa Randon amekufungia. Nauliza aje kwa kuwa Randon amekuvunjia kwa unaweza mpeleka mbele. Nilipata na Yesu aliyemwona kama unajua kulingana na sheria kila department ya serikali ama kila ofisi ama kila commission iko na mandate ambayo serikali imepeana, and that is the reason why nilisema unaweza kuja kwa ofisi yetu na complaint fulani, na kulingana na hiyo complaint kuna ofisi fulani ya serikali ndio inafaa i-handle hiyo complaint. For instance, unaweza kuja kwa ofisi yetu na useme niko na kesi kotini, lakini hiyo kesi haiendelei mbele, imechukua muda mrefu. Si tunaelewa ni nani huwa anafanya mambo ya kesi kotini? Si ni judiciary. So it make sense mimi nikutume judiciary, nikuandikie barua, tuulize kotini mbona kesi ya huyu mwananchi haishughulikiwi, na tukishatuma hiyo barua vile madam aniuliza, we usually do follow ups. Tunafanya follow ups ndio maana tuweze kujua ulifika huko ukasaidika na ukapatiwa solution gani. So we also do the follow ups as well. I hope umeridhika na jibu langu. Haya, kuna jenzi fulani hapo aliniuliza kama Randon akikufungia nyumba unaweza mpeleka mbele. Ndio, unaweza mpeleka mbele. Kuna sheria ambayo ina guide landlord and tenant relationship. Kila mtu ako na haki kama landlord nyumba ni yake, lazima umlipe rent, hauwezi bomoa nyumba yake. Ukitaka tuseme kurekebisha mlango lazima umwambie na vitu kama hizo. Akitaka kuongezea rent lazima akupe notice na vitu kama hizo. Pia wewe kama tenant uko na sheria ya kulipa rent kwa wakati, kuhakikisha ya kwamba kama mlisign na disagreement ama rental agreement umefuata hiyo masharti ambayo mlielewana na landlord wako. Na landlord kukuvunjia nyumba, hiyo ni makosa. Kama anataka utoke kwa nyumba, kuna utaratibu wa sheria ambayo iko. Akupe notice. For instance, kama unalipa kila mwezi, akupe notice ya mwezi moja. Kama unalipanga nyumba yako kila wiki,
akupe notice ya wiki moja. So kukuvunjia nyumba, mlango, dirisha, hiyo ni hatia. Na kitu cha muhimu kwanza, hiyo ikifanyika unaenda unaripoti kwa polisi, so at least umepeleka kesi yako mbele. Alafu kutoka hapo kuna sheria ambayo inahusika na hiyo, unaweza enda kwa range tribunal ama pia unaweza enda kotini ndio uhakikishe kwamba haki zako zinatekelezwa. Sawa sawa. Haya, asante. Awacha tuchukue ya mwisho. Swali yangu ni, for example, I'm asking for the ladies, maybe for the single ladies, I'm single mother. So you have been dating with this guy. Now, I hit and run. Akakuachia mzigo. So, I'm asking, what I'm asking is, huyo things akona right ya huyo mtu kulelewa. So where na huyo boy alihemba after all that. So the question is, huyo demu unaweza msaidia aje? Kuna commission yenye inaweza saidia hao mademu hapo. Single parents yani. Single mother. Mimi ndo youth leader ile pande nyingine Udhiru ward. Na leo pia nimekuja kama member wa Udhiru Mazingira Watch because we believe as clean environment is a safe environment everyone in the community. When mmesikia pia mimi ndo youth leader huko Udhiru, I believe in youth empowerment. Na venye Dana amesema, there is a program I'm pioneering inaitwa Ajira Digital Training Program that I'm launching on the 28th of May kutoka saa 3. Kwa hivyo kama wewe uko interested na kujua mambo ya digital training, mambo ya cyber security, mambo ya digital marketing, mambo ya e-commerce, kama wewe ni mwanabiashara na unataka kujua kutumia simu kufanya biashara, ama kama wewe ni Gen Z utaki kwenda kwa ofisi saa 3 asubuhi ama saa 2, unataka ku work from home kutumia smartphone yako, kuja huko kwa polytechnic yetu opposite the Chiefs Camp on the 28th of May saa 3 asubuhi. Tuna launch your program in collaboration with the MCA na looking forward to meeting you there. Asanteni sana na Mungu awabariki. Aidha, viongozi walitoa wito kwa vijana kujitokeza kwa wingi katika mikutano ya kijamii na kushiriki kikamilifu katika miradi ya maendeleo. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Unatafuta jukwaa bora la kufanikisha ujumbe wako? Kifagio Media Team ni chaguo lako nambari 1 kwa matangazo, habari na maudhui ya kuvutia. Kwa nini utuchague? Timu yetu imebobea katika uzalishaji wa matangazo yenye ubora wa hali ya juu. Tunafikia maelfu ya watazamaji, wasikilizaji na wafuasi katika mitandao kila siku. Tunaendesha kampeni kwenye mitandao ya kijamii kwa matokeo bora zaidi. Tunaweka jamii yako mbele na habari, burudani na uhamasishaji. Karibu uitangaze biashara yako nasi. Biashara yako inastahili kutambulika. Tunakupa nafasi ya kutangaza kwa gharama nafuu, huku tukihakikisha ujumbe wako unawafikia wateja sahihi. Tunatoa matangazo ya biashara, kampeni za uhamasishaji, matukio ya moja kwa moja, live events, ushirikiano wa maudhui. Wasiliana nasi leo kwa nambari zetu 0742 690 581 au 0100 929 586.